niaji. Poa sana. Unaitwa nani? Naitwa Linda, unaitwaje? Mimi naitwa Eric. Okay. Natokea Isli, wewe unatoka wapi? Sikiza Ungwaro. Ungwaro. Unafanya nini Ungwaro? Naishi huko na nafanya kazi huko. Unafanya kazi huko. Kama unafanya kazi gani? Mimi ni msusi and I'm a makeup artist. You, what do you do? I'm a businessman. Business gani ya swenye unafanya kwa most business woman? Mi nafanya biashara stationery na office supplies na Robi CBD. So, nimekuja hapa kutafuta mrembo mwenye nataka kuwe demu yangu to spend life na ye. Okay, I guess tuko hapa for the same reason, but siko hapa kutafuta mrembo. Nataka jamaa. Nataka jamaa. Na mimi umepata. Umepata. Mimi naona uko sawa. Niko sawa, maisha ni like unafaa useme umepata au hujapata. Naona uko sawa juu nasikia tunaweza reason pamoja. Chakula. Naona you are beautiful, of course. I know. So naona life na wewe haitakuwa mbaya vile. Oh, itakuwa the best. Okay. Uwezi tu niona useme ushajua ni mimi ama like what do you think? Do I meet your standards? Standards naona ziko sawa. The thing is to jaribu tuone kama itakuwa. Tujaribu. Yes. So umekuja all the way kuja hapa kujaribu. You're not even sure unataka kuja kujaribu. Unajua uwezi guess kesho iko aje. You have to try na uone kama iko sawa. Kama mnaenda kama tunaendana naye. Tukue pamoja kaa tuendani. Sasa hii chakula iko hapa kama maua ama hujalipia bado? Karibu sana, karibu, karibu. I mean, so umeshalipia kweli na shuku juu ja ni invite. Karibu, nishalipa kila kitu kwa sawa. Kwa sote. We, siku kwambi mimi ni mlui na sidhani kama nitashiba. Ai. Hii ni kama ni warm up. Hey, baby girl, unasema hii ni warm up? Mimi ni baby girl, ulo umesema lakini uko kwetu Western. Ukuwe baby girl. Kwa chakula unakuwa kama bro. Tena kwani wewe ni fundi wa mjengo? Umesema. Haijalishi. Haijalishi. Sasa nikikukubali. Yeah. Utakula nipia mchele hivi au? Ah, chakula yote yenye utataka. Sawa, ukimaliza hii tutaonda nyingine. Unaonaje? But kwanza unajua siku anajua capacity yako yenye unakula. Kula kiasi gani? Ndio kusema nikishamaliza naweza order nyingine kwa bili yako yani. Yes, you can order. Unaweza order, yeah. So, the thing is, umeonaje ukiniangalia hivi? Unaweza ni rate kiasi sasa out of 10? We, mimi kusema kweli kitu ya kwanza umeniangusha. Chakula ijali ufai tu kusema, unajua sisi ni wasichana lakini kimomo tunapenda chakula vibasa. Kwa mfano kama chakula ningeupata chakula kimejaa kwa hii sahani, ningesema hapo umeniweza. Juu mimi the only way to my heart is through stomach. Stomach. Yeah. Sijani. Na hapa ninaona ni kama naenda kuhisi njaa. Hautahisi njaa hii kisha hivi. Ukitaka nyingine una order on my bill. Yeah. Sijali. Mambo itakuwa the best. Before tuongelele pande yangu. Yeah. Wewe kama nimesikia nataka demu mrembo juu nini? Yeah. What do you think? Mimi naona uko mrembo. Uko tu sawa. Kitu yenye siko sure ni about your character sasa. Sasa wewe labda uniambie wewe ni character gani sasa? Character. I already said mimi ni foodie, napenda chakula. Kwa hiyo ni character number 1. Ama character ni nini? Character zako like wewe ni mtu aina gani? Wewe ni mtu short tempered. Bro, nataka nikuchoche. Sasa ni za jichafulia jina kweli. Unajua unafaa uambie mtu. Hapo mpaka nijitetee. Sasa nikianza kukuambia hapa sasa kukuambia mimi ni short tempered. Mimi nakuanga kisirani, bro, mimi ni kisirani vibaya sana. Mimi ni kisirani. Yeah. Na
nataka jamaa mwenye anaweza nishtua. Sauti yako inishtui, nikae na nipapasa, anaweza lala. Can you imagine? Sauti yangu kweli. Ah. Nataka yule mtu mwenye akiongea na stuka, yani ndume ameongea. Sijui kama unanielewa. Nakuelewa, nakuelewa. Sasa wewe kidogo unafanya na sinzia. Ah, usinzie. Unajua ufai kushautia bibi yako. Ni sawa, sijasema hivyo. Unamchanganya, unamkanganya kabisa. Yani nasemaje? Okay, kuna tofauti ya kusema good morning baby girl na good morning baby girl. Una get? Unaona? Yani nataka hiyo sauti mzito yenye inastua. Sasa bro, hapa tingama tunaongea mademo wenyewe. Ai. So hiyo. Sasa naona the moment naongea na hiyo sauti kubwa kuna vinyo inastua baby girl na sijui mood yako. So ni lazima. That's the vibe, like lazima unistue. Na nikupe heshima. Sasa tukiwa tunaongea kwa wasichana wote. Of course. The thing is mwanamke sioni kaa kuna haja, lakini kaa ina depend na venye tu tumezoeana kuishi. So do you think inaweza kuchallenge? Cuz nilisiko ama nilikuwa kusema nataka mtu intelligent. Yeah. To this point, what do you think? Inaweza kuchallenge au? I think we ni smart upstairs. Wa well, out of 10 nimeona naweza kurate 8. 8 bro, hizo mbili unachia nani? Unajua huwezi kuwa of course 10. No 10, ingekuwa 100 ungenipea 99. We are talking about 10. Unajua unatoa kama mbili hivi juu. Yeah, of course. you know as a human being. Alafu uchunge, naweza maliza ina ningia hapo. Vile nilikwambia mimi ni Mluya. So nilikuwa nakuuliza what are your hobbies? Mimi yeah. Aside from my professional work, yeah. Mimi ni dancer, naweza imba. Yeah. Kimoyo moyo, sawa? Kimoyo moyo. Yeah, it's you ile. You get what I'm saying? Yes. So yeah. Wewe unaweza fanya nini? Oh. Nimesahau, I can also eat. Like tukipelekwa mahali kila mtu a show of talent yake. Yeah. Bro, mimi nitaperform vizuri sana kwa chakula. Yeah. So wewe unaweza fanya nini apart from kuongea polepole? Ah, mimi siongee polepole jamani. Mimi naongea na sauti. But me I'm a singer actually. Mimi ni musician. Can you sing for me? Because also singing, yeah. Music is my love language. Your love language. Yeah. So me I'm a pop singer and R&B singer. But naona as per now sita kuimbia. Bro, nitaki tena. Juu nimesha sema, see, like music is my love language. Kwa usiponiimbia nitajua aje. I'm safe, like, naweza kuwa entertained na wewe. No, the thing is, kwa sasa, sita kuimbia, but wakati tutaishi na hivi, eh? Unanidanganya. Kwa at least, eh? Wakati naona mambo iko sawa hivi na kuimbia, at least na kutuliza moyo na kwa uko fiti. Tena napenda kutravel kama weekends wakati siko job hivi. Mimi travel ya ma road trip hivi ya. Bro, you are killing the vibe. Mbona? Uwezi niambia wewe unapenda road trips ama mimi nimesema napenda music unadanganya nikianza kuishi na wewe. Sijakuwa. Na najua hapo sing actually. Ni sawa unaweza kuwa singer but try confirm to me like uwezi niambia producer wewe unaimbanga. Nafua kuambia uimbe, yeah. Useme nikiingia studio, yeah. Ndo nitaimba. Hiyo siku umepanga kwa barabara, so unaona you are killing it. Na unajua saa wewe si producer. Ni sawa lakini sasa you want to spend the like the rest of your life with me, yeah? Yeah. How will I know I'm safe, like I will be entertained like when unajua ataka. Hiyo ni kama surprise sasa. Sitaki ku reveal, eh. Kwanza hakuna surprise. Hiyo ni surprise. At least ushangae. Surprise nzuri kwa hii maisha. Ni unibaiye gari. Hiyo inaweza kuwa kama surprise lakini kuimba bro no. I doubt you can sing. I doubt. I really doubt. Inakuwa surprise. Like I said, you can like niongelesha ndamaliza hii na ni join huko. Usijali. Nimekuambia baby girl. Usiwori. Ukitaka nini nyingine tuna order hapa on my bill. Eh, miss na bro sai kusema ati nini? I think I have to try again next time. Mbona? Umekata kuniimbia foodie ndo hivi na nimesema you know I expected you no na I expected you vile tu nilisema hii chakula ni kidogo na mimi ni Mluya
ungeongeze ingine juu yake, unaona? Sasa unaona mara ya kwanza ushanifeli kama kwako nikija nkaa nitaisingia. Alafu kwako ndakuwa naboeka sana. Unaboeka na nini? Tutakuwa tunaongea kama watoto wote. Tuongee kama watoto, unaona? Mwanaume mpaka ngurume, yani. Na wasiwasi na hiyo. Hiyo sauti yangu venye ni kali ya. Kali? Sana. Alafu sasa unaona uwezi ongezewa chakula kaa nini? Sahani bado imejaa. Kwanza lazima umalize ndio tujue ni aji aji. So what do you think? Puno na je bado unaamini kutoka hapo natoka na msupa ama utoki na mimi unaniacha? Nasikia naona tunaweza toka pamoja, but the thing is naona wewe uko kinda harsh. Wewe ni god fearing queen. Ah, hapo kwa god fearing tuweke kidogo. I fear God. For real I fear God. Mm. But now you know. Yeah. I'm not going to stay with God. It's me and you in that house and then God will come between us. Sasa hii mpaka mimi na wewe tuelewane kidogo kama iende hata God anatusamehe ama aje. Unajua ukiwa na mtu God fearing at least una feel uko very safe. Hauko insecure. Listen, I'm not scared. Unaweza nini? Unaweza kuwa umelala hivi usikie panga kwa shingo, unaona? Hey, kaa ni mtu listen, hayuko kwa. So you accusing me of a murder, like me si murder, siwezi like, kumbona nikuwe. Kaa unasema unaogopa God, but we out of venye unasema uonekani kaa wewe ni God fearing. Unajua mtu God. Nitembee na Biblia ndio uone mimi ni God fearing hapo. Hata kuongea kwako unajua baby girl, kuna ile vibe ya baby girl. Cheki mimi ni baby girl but mimi ni gangster. I'm trying to say what I want. Since yanza kusema hapa ni pretend no. Kwani wewe nikuulize kusema God fearing kwako inamaanisha nini? Juu kwangu namuogopa Mungu, namheshimu na bado namuamini. Na wewe kwako inamaanisha nini? Kwangu God fearing inamaanisha de mwenye ukiongea naye unasikia yenyewe udi kwa mwanaume, unajua ana respect mwanaume first of all. Juu kama unaheshimu mwanaume, of course hiyo inamaanisha nini? Una bro na kuheshimu. Na tuseme kama sasa hivi hivi mimi already nikaribu kumaliza. If I say like I want you now. Na tujelewa na vizuri, ujanisikiza saidi yangu kenye mimi natakanga, kenye mimi upenda kufanyiwa. Ya, yeah, wewe unapenda nini ujasema? Kuishi na mtu, ama kukaa na mtu ile unataka kusema ni kama marriage. Yeah. That's a very like personal decision yenye iko na consequences. So like, I have to be clean, like, it's your want, but no, it's not your want, so. Aji sasa, hapo sija kupata, labda you come up. What I'm saying yeah. is, bro, I fear God, like I said, yeah? Yeah. I just don't want to be rude. We don't look like a match. Mbona? You don't look like my match. Mbona unasema tupi kama tuna match? Juu unasema mambo na God fearing, unaka yule mse nikienda kukiss kwa public, unasema no kissing inafaa kwa bedroom, so, But unajua lazima we have to respect other people, eh? Unajua nini, mambo ya chumbani inafaa kufanywa chumbani, si kutoa nje. Mimi hiyo ni vitu zenye ni private, huwezi fanyia kwa barabara. You see exactly the same thing I say, so I think thank you for this food hata kama ni kidogo, lakini cha nimalize kutoka kwa hii meza nikiendanga. I'm sure next time nikikuja nitapata, and I'm sorry I didn't mean to break your heart. I'm sorry. Eh, wadau, sondo natoka hiyo date. Nimekuwa poa lakini we jamani maembe. Yani no, it's not giving. Huyo pengine jaribu next time.